nasikia hapa askari wa city council wavae uniform sio wao wanatumisha umma haya tumeelewana sio kwanza parking fee peke yake sio pili wale watu wa breakdown na askari wa city council wavae uniform sio alafu nimesema ya kwamba mtu yeyote ambaye anakuja kutafuta rushwa au hongo ashikwe mara moja sawasawa alafu haya nimeelewa ikiwa kama una makosa ufanye nini kama umepata kutoa hongo mimi nataka nyinyi mfanye kazi kwa bidii sio kwa hivyo ile mtu afanya ni ya kwamba nyinyi mtakuwa mnalipa ile mnatakana ya mwezi sio sio peke yake basi mimi nimesema ati ile mambo ya breakdown kila mara kuja kuvuta magari hatutaki naitisha hawa viongozi wenu hawa viongozi wenu watakuja kwa ofisi yangu kesho na hawa watu wa city council na hawa watu wa polisi alafu mimi nitaweka sheria kamili ambayo itafuatwa kwa hivyo kwanza mambo ya breakdown hatutaki.